vibe. Want a vibe. That's a vibe. Yeah, that's a vibe. It's a vibe. That's a vibe. Yeah, yeah, that's a vibe. Oh, it's a vibe. That's a vibe. Mama, Junior, sema. Hizi ni picha zenu umeweka kwa mtandao wako wewe. Nani amekulani? Mbona sikuelewi? Who cast you? Ah? Eh, Junior, wewe ni Junior, hizi ni picha zenu unaweka. Watu wa kanisa wanasema nini Junior? Picha zinakupea stress, ni picha tu. Unakonga na ushamba mingi wewe. Ni picha tu. Ati ni picha? Haina tofauti. Weka video call tuongee. Niweke video call. Sema mama. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.